نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله. إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi ndugu Waislamu, najihusia nafsi yangu mwanzo pamoja na kukuhusieni na nyinyi juu ya jambo kubwa, jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. An Mahmud ibn Lubay bin Qad, kutokana na sahaba bwana Mahmud bin Lubay radhiyallahu anhu, amesema خرج النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم فقال أليتوك بنامتم اسكموية من المصحابة تسيما أيها الناس إياكم وشرك السرائر إنيوا تحذر لنيني نشرك يسير. قالوا يا رسول الله، مصحابة وقوليزة إيو مجنب منيزم، وما شرك السرائر يا رسول الله، ماندو كيتو غاني هي شرك يسير ايو مجنب منيزي مونغ. قال نتوم يكسينا، يقوم الرجل فيصلي، شرك يسير اتسماما منك او انا صالي، فيزين صلاته na ataipamba sala yake
جاهدا لما يرى من نظر الناس إليه. وكجتهدي مشو ووزو wake kwa sababu anahisi kwamba macho ya watu sasa hivi labda yatanitizama. Yuko fulani hapa sasa hivi. Yuko fulani hapa sasa hivi. Bas bila shaka wakiniona waione ile khushu yangu ninayoifanya kwenye swala. Kadhalika shirku sarairi. Mtume akafasiri akamwambia hiyo ndiyo shirki iliyojificha. Hiyo ndiyo shirki ya siri. Hadithi hii ya bwana Mahmud bin Lubay rawahu Ibn Khuzaimah fi sahihihi. Ameisimulia Imam Ibn Khuzaimah katika sahihi yake. Na tafsiri ya siri katika shirki hiyo, wa hiya sirru alladhi yukhamu. Ni siri hii hii inayofichwa, jambo ambalo halitakiwi kuonekana na wengine. Wa ma yusirruhu al-insanu min amrihi wan-niyya. Na ni katika jambo ambalo analificha mwanadamu katika mambo yake na kusudio lake. Na aliposema fayuzayyinu salatahu jahidan, akaivamba swala yake aliyakuwa jahidan ay mujtahidan fi dhalika wa muhtamman bihi. Yaani atafanya juhudi kubwa ya kuificha swala ile, yaani watu waione vile anavyoisali ndivyo alivyo ndani ya moyo wake. Kumbe moyo wake sivyo, hayuko kwa Mwenyezi Mungu, yuko katika wale watu waone vile. وقد ورد في الحديث عن ابن عباس رضي الله عنه في الذي يمكوا حديث نينجين اللي يفتكانا مع سيدنا ابن عباس رضي الله عنه قال قال رجل انا سيد ابن عباس مموجة لسيما يا رسول الله ومجيوم بمن يزم إني أقف الموقف ممي huwa nasimama kisimamo, uridu wajha Allah, katika kisimamo hicho, ikiwa ndani ya swala, ikiwa kwenye maidani ya vita tunapigana na makafiri, kwa hakika huwa nakusudia nipate radhi za Mwenyezi Mungu. Na vile vile wa uridu an yura mauti, na huwa kuna pita pita jambo katika moyo wangu, hutaka paonekanwe ile nafasi yangu katika Uislamu ieleweke, watu wazungumze fulani alikuwa fulani atikabili vikani, sisi tunaamini kwamba ushindi tunapata fulani hivi fulani hivi. Na mimi huwa nataka vile vile an yura mawuni, ionekane ile nafasi yangu katika Uislamu. Aliposema hili huyu bwana, فلم يرد عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم. ونمتم هكم رجشي جواب يفلي فالي. هم أنبيكم بعمليك صحيح أو غير صحيح. حتى نزل مبكى إلي بترمك آية يا قرآن. من يزن ونسيما. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. نقوى يوتي أمباي أنا أميني أنا تراجي أكم كتانو ويينا ملواتي فليعمل عملا صالحا بس نأتاهي kuifanya amali iliyo njema, na amali iliyo njema aifanye. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, na wala asishirikishe kwa ibada ya Mola wake na yoyote, asishirikishe na chochote, hata kusudio lake la moyoni lisiwe jingine, iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, isiwe tena paonekanwe nafasi yake, daraja yake katika Uislamu, asipitishe kitu kwenye kifua chake. حديث هي يا ابن عباس رواه الحاكم اما يسمليا امام حاكم وقال صحيح على شرط الشيخين ما كسمني حديث صحيح يا
juu ya sharti walioiwekea mashekhe wawili Imam Bukhari na Muslim. Fakun akha al-islami, basi kuwa ewe ndugu muislam, munafidhan lihadha tahadhiri al-muhammadi, kuwa ni mwenye kujitahidi kutekeleza hadhari hii aliyoitoa Muhammadi sallallahu alayhi wa sallama. Alladhi yu'tabaru, hadhari hii huzingatiwa. Lau am'anta an-nadhara fihi, la iti kama utatupa mtazamo wako makini kabisa kwenye wasia huu, kwenye hadhari hii, utagundua ya kwamba hii ni hadhari ambayo ahamma tahdhiri, ni hadhari muhimu, yajibu alaika an tahdhirahu, ni wajibu juu yako kuihadhari, ni wajibu juu yako kuogopa jambo hilo. Liannahu yataallaqu lishirki sarairi, kwa sababu hadhari yenyewe imefungamana na shiriki iliyokuwa haionekani. Alladhi lilasafi shadid, shirki ambayo kwa masikitiko makubwa waqa'a fihi kathirun minna, ndio shirki ambayo tumetumbukia wengi wetu katika shirki hiyo, kama alivyokuwa akiogopa mtume, ndivyo ilivyotokezea. Mtume alikuwa akiogopa kwa kusema, inna akhwafa ma akhafu alaikum, kila mara akiwaambia masahaba, katika la kuogopesha mno ambalo mimi naliogopa juu yenu Waislamu ni shirki tu, nayo ni kufanya jambo mtu kukumuonyesha. Ikawa Mwenyezi Mungu kidogo pale imekwenda kombo, hayupo yeye, kuna nia kwamba watu waone, watu wafahamu, imekuwa ni katika tahadhari kubwa sana, kwa sababu imefungamana na shirki iliyokuwa imejificha, shirki ya siri haionekani, na kwa masikitiko makubwa, hapa ndipo umma wa Muhammad ulipotumbukia kwenye shirki, bikasdin au bighairi kasdin. Tumejikuta tumetumbukia kwenye shirki hii kwa kukusudia baadhi ya wakati, na wakati mwingine si kwa kukusudia. Mtu hujikuta amezama kwenye shirki hii bila kukusudia. Wadhalika bisababi lgharaiz nafsiya, na hayo mtu anakuwa anaingia kwa kukusudia au si kwa kukusudia, kwa sababu ya tashwishi ya nafsi, nafsi ambayo al-ammara bisu, dasturi yake nafsi huwa inachochea kuamrisha uovu. Au bisababi tazyini ash-shaytani, au kwa sababu ya lile pambo analopamba shetani, alladhi, pambo ambalo asasuhu, msingi wake hata shetani akaweza kulipamba, au sababuhu, au sababu yake iliyofanya shetani aweze kumudu kuipamba, hubu shahawati, inakuwa tayari kwenye nafsi kuna mapenzi ya matamanio. Ndiyo maana shetani anayo nafasi pale ya kufanya pambo yake. Walmaili ila nazawati, na kuelekea katika mambo mbalimbali maovu, nafsi tayari inakuwa imeshaelekea upande ule, na ndiyo maana shetani anakuwa na nguvu nayo kuipambia zaidi yale maovu. Wa hubbu dhuhur, na kupenda nafsi kuonekana katika mambo fulani fulani ili ipate kusifiwa. Wa hatta yattadhiha lana hadha, na ili yapatikane sawa sawa kwa uwazi mambo haya, fa innani uhibbu awwalan, hakika mimi nitapenda kwanza, an akifa ma'aka ayuha al-akhi al-muslim, nisimame pamoja na wewe ewe ndugu muislamu, mwanamke au mwanamme, ala anwa'i shirki, juu ya kwamba lazima zitambulikane namna za kushirikisha Mwenyezi Mungu. Wa huwa thalathatu anwa'i, na namna za kushirikisha ziko namna tatu, kama jaa fi kutubi tawhid, kama yalikuja maelezo hayo katika vitabu vya tawhid. Kuna shirkun akbar, shirki iliyokubwa, wa shirkun asghar, na
shirki iliyokuwa ndogo, wa shirkun khatib, na kuna shirki iliyojificha. Na kwa yoyote katika shirki hizo, ikiwa kubwa, ikiwa ndogo, ikiwa iliyojificha, Mwenyezi Mungu amezitamkia zote kwa pamoja, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Mwenyezi Mungu hatosamehe kosa la kushirikishwa yeye kwa shiriki yoyote. Wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na atasamehe makosa mengine yaliyokuwa si hayo ya ushirikina kwa amtakaye. Wa man yushrik billahi, na kwa yoyote aliyemshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad dhalla dhalalan ba'ida, huyo amepotea upotevu ulio mbali kabisa. Wa qawluhu ta'ala, na pia zilizingatiwe vyema tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema ala lisani al-masih Isa ibn Maryam juu ya ulimi wa Nabii Isa, wa qala al-masih ya bani Israil, na akasema Masih, enyi wana wa Israil, ubudu Allah rabbi wa rabbakum, muabuduni Mwenyezi Mungu aliye mola mlezi wangu mimi na nyinyi. Waabudu Allah rabbi wa rabbakum, muabuduni Mwenyezi Mungu mola wangu mimi na nyinyi. Kwani innahu man yushrik billahi, hakika yoyote mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa shirki yoyote itakayokuwa, hata kama mtanifanya mimi niwe mtoto wa Mungu au Mungu mwenyewe, ni shirki kubwa sana hiyo. Na kwa hivyo yoyote atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu kae ni mkijua bani Israili, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, kwa hakika Mwenyezi Mungu ameharamisha juu yake pepo, wa ma'awahu an-nar, na makazi yake atakuwa ni moto, wa ma lidh-dhalimin min ansar, na kabisa hawatopata madhalim na yoyote wa kuwanusuru, kama ilivyokuja aya hii katika suratul Maida kwenye aya nambari 72, na ile ya mwanzo imekuja katika suratul Nisaa kwenye aya nambari 116. Washirkul akbar, na hii shiriki kubwa, arba'atu anwa'in, imegawika katika matawi manne. An-naw'ul awwal, namna ya mwanzo ya shiriki ambayo ni kubwa, shirku da'wa, ni kushirikisha katika maombi. Mtu anapoomba akaomba haja yake kwa asiye kuwa Mwenyezi Mungu, na awe yoyote aliyeumbwa, na awe Jibrilu, na awe Adam, na awe Noah, na awe Idris, na awe Musa, na awe Isa, na awe Muhammad, yoyote aliyeombwa, basi kuna shirki ambayo ni kubwa sana, milango yake ni shirki ya kuomba. Wa dalilu, na dalili kwamba kuomba ni ushirikina, mtu kama atamwacha Mwenyezi Mungu, kauluhu ta'ala, ni tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema fa idha rakibu fil fulki, basi watu wanapopanda katika merikebu, ikiwa ni jahazi ipitayo baharini au ni aeroplane irukayo angani au ni motokari inayosafiri kwenye nchi kavu, wanapopanda katika merikebu na ikawa inaonekana kama kwamba kuna hatari imekabili sasa hivi au halafu watu watapoteza maisha yao, ikiwa ni baharini, wimbi nje, wimbi ndani, chombo kinanyuliwa na kinatupwa juu ya maji, sehemu ya mbao zake zinakatika na maji yanaingia ndani, sasa wakati wote watu watakufa. Wakati huo da'u Allah mukhlisina lahudin, waliomo ndani ya merikebu humuomba Mwenyezi Mungu kwa kumsafishia, kwa kumtakasia yeye mizimu peke yake ibada. Pale wanasahau kama wana mizimu ya jadi, wakati ule usahau kama watu wamevaa herizi katika miili yao, wakati ule usahau kwamba wana dasturi ya kufanya vietezo na moto na kutia ubani na kuwaita mashetani wakawataka haja zao na wakasema nao, wakati ule kweli hasa ikidhihiri
da'aw Allah, watu humuomba Mwenyezi Mungu, mukhlisina lahu dina, kwa kumtakasia peke yake Mwenyezi Mungu ibada. Lakini haya inaendelea, falamma najahum ila albari, zama tunapowaokoa tukawafikisha salama nchi kavu, wakateremka kwenye merikebu, idha hum yushrikun, tahamaki wao huwa wanashirikisha, yani wanamuomba mwingine min ghairi ya yule Mwenyezi Mungu aliyemtakasia maombi walipokuwa kwenye hatari. Hii ndiyo dalili kwenye Qur'an kwamba kuomba mtu akimwacha Mwenyezi Mungu, akiomba chochote, ikiwa anachokiomba katika mambo ambayo ni ya kuomba Mwenyezi Mungu, kuomba mtoto, kuomba safari ya salama huko anakokwenda arejee salama mathalan, au kuomba apate uzima, au kuomba na hivi na hivi, maombi kama haya ni Mwenyezi Mungu peke yake ndio anofaa kuomba. Mtu kama atamuomba kiumbe aliye hai au alichakufa, huwa ameshirikisha. Na awe aliyeomba alifanya utukufu mkubwa, alifanya amali kubwa, akawa ni walio Mwenyezi Mungu, na awe hivyo, hafa yeye kuombwa. Yeye mwenyewe nafsi yake hali yake hajijui wapi ataangukia, kama ilivyokuja aya hiyo katika sura al-Ankabut kwenye aya nambari 65. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfiru Allah al-azima li wa lakum wa li jami'il mu'minin wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa yaqulu sallallahu alayhi wa sallam, ادعوا الله وانتم موقنون بالاجابه او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.